mambo ya kilimo, mambo ya kahawa, mambo ya chai, mambo ya kuzalisha mimea zingine zote. Tumeweka kipaumbele. Tumefanya mkutano iliongozwa na Deputy President ya kahawa. Tumefanya ya chai. Nimekuwa kule Western na watu wa sukari. Na tumekubaliana ya kwamba hizi biashara zote tunataka mkulima ndio wakufaidika. Sio brokers, sio cartels, sio wakora, ni mkulima ndio atafaidika. Na wale wote ambao kwa muda mrefu pale kwa chai, kwa kahawa, kwa sukari, kwa maziwa wametumia jasho ya wananchi siku yote ama siku nyingi, tumewapatia ilani. Na nyinyi mmesua, tumewaambia mambo yao ni mangapi? Eh. So, na ni kwa sababu tunataka kujenga msingi thabiti ya kuhakikisha ya kwamba tunafukuza umaskini katika taifa letu la Kenya. Na kilimo itatupatia nafasi kubwa ya kufanya hiyo kazi.